Vyama vyetu bado vinaendelea na mikutano mikuu, lakini katika mikutano mikuu hiyo pia ajenda zinazojadiliwa ni kuwa na uwepo au utayari wa kuungana. Sawa? Tunajadiliana huko ndani. Kwa hiyo muda bado tunao mrefu. Baadaye tutakuwa tuna mkutano vyama vyote kujadiliana, kupokea mawazo ya kila chama ili kuona tunaendaje kwenye uchaguzi. Sasa muungano huwa huko wanaenda mbili. Kuna muungano wa dhahiri na muungano wa siri. Zote ni mbinu za kivita ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba CCM mara hii anaondoka madarakani. Hiyo tumeungana kwa dhahiri au tumeungana kwa siri. Kama mnakumbuka, vyama vyetu vya siasa na wadau wa siasa wamekuwa wakipigia kelele muda mrefu sana mabadiliko ya sheria za uchaguzi katika taifa letu. Imekuwa ni muda mrefu sana, na ikafika hatua kikaundwa kikosi kazi kikaitwa jina kikosi kazi cha rais, na chenyewe kikachakata maoni zaidi ya 80 katika mkutano ule uliofanyika Dodoma, na baadaye vyama vya siasa na wadau mbalimbali wakatoa maoni yao ya kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi na sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa imani yetu vyama vya siasa ni kwamba mabadiliko ya sheria yaliyofanyika yanatupelekea kuamini kwamba tunakwenda kushinda chaguzi zijazo za mwaka 2025. Haya nimetaka niyatangulize kwa Watanzania kwa sababu watu wanajiuliza maswali kwamba chaguzi zilizopita zilikuwa na kasoro nyingi za kisheria. Lakini nataka niwafahamishe Watanzania kwamba sheria ya uchaguzi imebadilika. Zamani mgombea akicheza michezo yake aidha ya kununuliwa au ya kujiondoa akili akasema mimi sigombei kwa matatizo mbalimbali ndani ya chama chake, basi mgombea wa chama kingine anapita bila ya kupingwa. Kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu tunaomba kuongea na Watanzania, na Watanzania watuelewe sisi ni viongozi wao waliotuamini. Kila chama kina wanachama. Katika vyama hivi vyote 14 vilivyokutana hapa tunayo support ya Watanzania. Kwa hiyo tamko tunalolitoa hapa ni kwamba sisi vyama 14 tunatoa tamko tutashiriki kikamilifu uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 na hatutasusia uchaguzi mkuu. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu uchaguzi mkuu upo kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kufanya hivi, kwanza tunaitendea haki katiba, lakini la pili tunaotendea haki wa Tanzania kwa sababu mamlaka kwa mujibu wa katiba ya Tanzania inawekwa na wananchi. Tuko tayari kuiondoa CCM madarakani, lakini kuwaondoa pia wabunge na madiwani wote ambao hawakufanya vizuri katika msimu uliopita. Na kama ambavyo tunajua kila baada ya miaka 5 ni lazima tuende kwenye uchaguzi, Watanzania watafanya maamuzi. Lakini tunapokwenda kunadi sera zetu, tunapokwenda kufanya kampeni kwa mujibu wa taratibu, twende tukanadi sera bila kuchafuana. Unaweza ukashinda bila kumtuhumu mwenzako. Tuongee sera zetu kama ambavyo tuliasisi kauli hii katika baraza la vyama vya siasa, acha sera ziongee. Kishindo kinakwenda kutokea safari hii. Hakuna pandikizi, hakuna chawa, hakuna kunguni. Kwanza pandikizi maana yake nini? Sisi tumekuwa mbegu za mpunga siku kwenye majaruba, au tumekuwa visiki vya muhogo vya kuchomeka kule chini tunapandikiza. Pandikizi ya wapi? Kama ni chawa wa nani? Maana chawa ni uchafu. Tunawaonyesha Watanzania, naomba mtuamini. Tunakuja. Maana wakati mwingine mnatudharau, alafu hata tukifika kule hamna habari na sisi, mwisho wa siku mnasema wameshindwa hao mapandikizi. Safari hakuna pandikizi, hakuna chawa, hakuna kunguni wala kiroboto. Tunakwenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko katika nchi hii.